Kizingo cha ufahamu, kipindi kinacholetwa na ndugu yako na kaka yako Edward Okello Mjomba. Ndio unaojulikana kama Mtura. Mmea unajulikana kama Mtura ama mtunguja mwitu. Ukienda kule upande wa magharibi unakuambia zinaitwa chindula ndula. Haya ndio majani yake. Huu ndio Mtura. Lugha la kibotania wanaoita Solanum incanum. Ama Sodom apo. Mmea huu. Wakati umetoa yale matunda yake ambayo yanaitwa tura ama ndulere, inakuwa ni tiba muafaka sana ya maradhi ya kidole. Kuna wakati mtu huwa anapata athari kidole kimoja kinakuwa kimevimba sana. Tiba ya kutibu ugonjwa wa mdudu. Huu mmea huu, haya majani niliyoyashika haya, kwa wale wanaosumbuliwa na maradhi ya kisukari, wanasema yanapokuwa yamekusumbua kwa muda mrefu, chukua haya majani haya ya Solanum incanum, mtunguja mwitu, mtura ama mdulele, yachukue jinsi yalivyo. Wakati unakwenda kulala usiku, chukua haya majani, weka kwenye kisigino cha mguu wako, miguu yako yote miwili, alafu valia socks, lala na majani yako hayo mpaka asubuhi. Utakapoamka yaondoe. Baada ya siku saba wewe mwenyewe utaniambia athari za kisukari zimekwenda wapi. Kwa maelezo zaidi subscribe Kizingo cha Ufahamu, nikujuvie mengi zaidi.